Hello, kwa majina naitwa Dr. Mary. Mimi ni mtafiti na mtabibu wa tiba asili na mambo ya kiroho. Mimi si jambo kabisa. Unaendeleaje huko ulipo mpendwa mtazamaji wangu? Karibu sana kwa wewe ambaye ni mara ya kwanza unaungana na mimi katika hii video. Ninakuomba usubscribe, share kwa wengine nao wafaidike na vipindi vya tiba asili na madarasa ya kiroho ambayo nayafundisha hapa kila mara. Mpendwa mtazamaji wangu, leo niko na wewe kukufunza namna ya kutatua changamoto ya kikohozi. Aidha una kikohozi kikavu au kikohozi chako ni kilaini lakini kinakuwa kizito. Unasumbuliwa na kikohozi mara kwa mara nyumbani kwako, hujui namna ya kutatua na kuhangaika. Wakati mwingine huna pesa ya kununua dawa ambazo unatakiwa utumie. Mpendwa mtazamaji wangu, mimi leo niko na dawa nzuri sana hapa. Dawa hii ni dawa ya asili ambayo unayo nyumbani kwako. Unaiona? Hizi hapa ni dawa ambazo tunazo majumbani kwetu. Ni viungo vya mboga ambavyo tunavitumia katika kurutubisha afya zetu za kila siku, lakini hivi viungo ni dawa za kutibu maradhi mbalimbali katika miili yetu. Lakini leo nataka nikufundishe namna ya kutatua changamoto ya kikohozi. Unatakiwa uwe na tangawizi kipande kama hichi. Kwanza unatakiwa uwe navyo viwili, uwe na ndimu moja, kitunguu saumu uwe navyo viwili kama hivi unavyoviona, na kitunguu maji kimoja. Kingine unatakiwa uwe na karafuu. Karafuu hizi hapa unavyoziona hizi. Hizi ni karafuu ambazo zinaonekana katika hii video. Karafuu unatakiwa uwe nazo kijiko kimoja. Hivi vyote utavimenya, vitunguu pamoja na tangawizi pamoja na kitunguu maji. Utaweka katika kinu, utatwanga vyote kwa pamoja. Ukimaliza kutwanga vyote kwa pamoja, utatia maji lita moja. Maji hayo lita moja utayatia na utachemsha kwa muda wa dakika 15 mpaka 20. Lakini hakikisha unakatia katia na hili limao. Kama lilivyo nalikatia katia lote, utadumbukiza katika mchanganyiko ambao umeutwanga katika sufuria yako. Ukishamaliza utaacha yapoe kabisa. Utatafuta chupa iliyokuwa safi, chupa ya maji ya lita moja ambayo iko safi. Utachuja mchanganyiko wako. Ukimaliza kuchuja mchanganyiko wako, utahifadhi katika chupa. Utakuwa unakunywa kikombe cha chai kutwa mara 3. Wewe ambaye ni kikohozi kinakusumbua kila dakika, kunywa mara 3 kwa muda wa siku 5 mpaka 6. Wewe ambaye unasumbuliwa na kikohozi, tumia hii, itakusaidia na utanishukuru sana. Lakini pia kwa wale ambao wana watoto, mtoto unatakiwa umpe kijiko kimoja. Mtoto mdogo hatakiwi kunywa kuanzia umri wa miaka 5 kwenda juu, anatakiwa anywe kijiko kimoja. Utakuwa unachota yale maji unampa kijiko kimoja, kwa sababu hii dawa ni kali. Kwa hivyo hakikisha unafanya vipimo sahihi ambavyo nimekuelekeza kwa usalama zaidi. Lakini kwa wewe ambao una maradhi mbalimbali kama sukari na maradhi mengine, kwa watu ambao wana sukari itawafaa sana, lakini kwa wale ambao wana vidonda vya tumbo, hii haiwezi kuwafaa, usitumie. Na mtu ambaye ni mjamzito usitumie dawa hii. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, tengeneza dawa yako vizuri kama nilivyokuelekeza ili uweze kutatua changamoto ya kikohozi. Inawezekana nyumba nzima mnakohoa, hamjui namna gani ya kutatua changamoto ya kikohozi. Kwa hivyo huu ni msaada wako zaidi wa kutatua changamoto ya kikohozi katika mazingira ambayo uko nyumbani na hauna pesa ya kununua dawa, na labda hospitali ni mbali, lakini kikohozi kimekubana. Tengeneza dawa hii, tumia kama nilivyokuelekeza, kikombe cha chai kutwa mara 3 kwa muda wa siku 5 mpaka 6. Mimi naitwa Dr. Mary, ni mtabibu na mtafiti wa mambo ya kiroho, mambo ya utafiti wa miti pamoja na mambo ya asili, mila na tamaduni. Kwa wewe ambao una changamoto ya kiafya, una changamoto ya kiroho, unakosa pesa, unakosa mahusiano, kila kitu kinakukimbia,
Karibu sana. Tunatoa usimamizi na tiba kwa wale ambao wanasumbuliwa na changamoto. Chukua mawasiliano yetu, bonyeza alama ya kujumlisha 255787232081. Nakushukuru sana, karibu sana tuweze kukushauri na kukupa tiba popote ulipo.